Sio unanipiga. Na mimi nikupige one day mbio. Umeanza? Eh. Anzisha video ole venda kumwemesha. Ah, si ni. Unataka nini nifikie? Sidako ni nini? Bona ndakari sasa hivi. Hakuna, lazima niende kari. Sawa. Nita kuvunja mimi. Twende. Twende. Utanipata, lazima unipate, si ndio? Sio. Unajua inafanyanga, unaona hiyo kamba vinazungusha hiyo kitu. Inazungusha.